Furaha iliyoje, basi tunakutana tena katika kitengo chetu cha mapishi kona kwenye KBC Channel 1, mpango mkubwa kabisa wa kuzacha. Weekend ikifika, kuzacha nayo ndio hiyo. Mm-hmm. Na leo basi katika kona yetu ya mapishi tunatayarisha dessert. Dessert yenyewe ni dessert ya mango, yogurt na biskuti. Kwa Kiswahili ni kitindamlo cha juice ya maembe, mtindi na biskuti. Karibu tutayarishe pamoja. Kwanza kabisa tutavunja vunja biskuti. Utatia biskuti kwanza kwenye glasi yako. Kiasi. Kisha utie mtindi. Na dessert yako ya juice ya maembe, mtindi, biskuti, ndio hiyo iko tayari. Ni kitu rahisi kutayarisha na bila shaka basi kwa vile weekend imeanza hapo nyumbani, utaweza kutayarishia familia yako. Nasema asante sana kwa kujiunga nasi hapa KBC Channel 1 kuzacha. Shukran na bakia salama.